The power that has taken over this country is like a cancer, and it will stop at nothing. Salamu za mikononi, tabasamu za usoni, hazitoki nani moyoni, hazitoki deep down from the heart. Yeah, I guess ile maji ujana jikoni ishakuwa steam. Mamangu alinishoni kiba vya sokoni. Nitakuwa mwizi, thief, nikitaka kuwa kiongozi, atiniibe mali ya umma.